Ikiwa leo ni Julai 19 ya mwaka 2024, nina kukaribisha katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Tuombe. Takatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Asubuhi leo wana wako na binti zako tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema mambo ya mbinguni yatakaswa. Waebrania sura ya 9 ya 22 na 23 inasema: na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hakuna ondoleo. Basi ilikuwa sharti na kala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kutakaswa kwa patakatifu ni nini? Imenenwa katika maandiko ya Agano la Kale kwamba kulikuwa na huduma hiyo kuhusiana na patakatifu pa duniani. Lakini kunaweza kuwa na kitu chochote mbinguni kinachohitaji kutakaswa? Kutakaswa kwa patakatifu pote pa duniani na pa mbinguni kumefundishwa wazi katika Waebrania sura ya 9. Kutakaswa kote katika huduma kielelezo na halisi kulilazimika kukamilishwa kwa njia ya damu, katika ile ya zamani kwa damu ya wanyama, na kwa ile ya mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Utakaso huo haukuwa kuondolewa kwa uchafu wa kimwili, kwa maana ulipaswa kutimizwa kwa damu, na kwa hiyo lazima uwe utakaso wa dhambi. Lakini inawezekanaje kuwe na dhambi ikihusianishwa na patakatifu, ama pa mbinguni au pa duniani? Kama vile ambavyo dhambi za watu zilihamishwa zamani kwa mfano hadi patakatifu pa duniani kwa damu ya dhabihu ya dhambi, ndivyo dhambi zetu kwa kweli zinavyohamishiwa kwenye patakatifu pa mbinguni kwa damu ya Yesu Kristo. Na kama vile utakaso wa kawaida wa kidunia ulivyokamilishwa kwa kuondolewa kwa dhambi ambazo kwazo palikuwa pametiwa unajisi, ndivyo utakaso halisi wa patakatifu pa mbinguni utatimizwa kwa kuondolewa au kufutwa kwa dhambi ambazo zimerekodiwa humo. Hili linafanya uchunguzi wa vitabu vya kumbukumbu mbinguni kuwa muhimu sana, ili kubaini ni nani kwa njia ya toba ya dhambi na imani katika Kristo wanastahili kupata faida za upatanisho wake. Kisha, katika siku ile kuu ya tuzo ya mwisho, kwa nguvu ya damu ya upatanisho ya Yesu Kristo, dhambi za wote wanaotubu kweli kweli zitafutwa kutoka katika vitabu vya mbinguni. Yeye, yani Kristo, anawaombea watu wake si tu msamaha na kuhesabiwa haki ya kutosha na kamilifu, lakini kushiriki sehemu katika utukufu wake na kuketi juu ya kiti chake cha enzi. Hii ni Julai 19 na mada inasema mambo ya mbinguni yatakaswa. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la kesha la asubuhi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.